Leo ni siku nyingine. Kwanza kabisa habari zenu ndugu zangu ambao mnafuatilia channel hii ya Kalegesa. Leo nitakwenda kuwafundisha jinsi gani unaweza ukachambua timu na unaweza ukapata walau asilimia kadhaa za kuweza kutambua kwamba timu hii ina uwezo wa kupata matokeo ya aina hii. Sawa, lakini sana mara nyingi huwa napenda sana kutumia strategy ambazo zitakufanya wewe uweze kuwa au kuweza kugundua kwa urahisi zaidi bayana ya timu hizo mbili ambazo zinakutana, lakini pia kuweza kujua ubora wa hizo timu. Kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi na kuomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification pindi nikipost video, basi utakuwa wa kwanza kuweza kuipata. Kitu pekee ambacho nitakuletea leo ni strategy ambayo itakushangaza kidogo, kwa sababu nitatumia strategy ambayo inaweza ikawa ngeni kwenye masikio yako, kwa sababu strategy hii pia inaweza kutupa sisi mwanga wa kuweza kujua kati ya timu hii na timu hii, basi uwezekano wa kupatikanaji wa magoli upo hivi. Na hasa zaidi nitabezi kwenye over 2.5, namna gani ya kuweza kugundua mechi mbili zikikutana uwezekano wa kutoa magoli 3 na kuendelea. Hiyo ndio njia ambayo nitakuonyesha muda huu, lakini ni njia ambayo inahitaji umakini zaidi. Ni njia ambayo inahitaji kuwa na fikra na ufahamu wa hali ya juu, kwa sababu unapozungumzia habari ya goals, yani magoli, huwa kuna mambo mengi sana katika football. Kwa hiyo football ina mambo mazito mno. Sasa nitakuonyesha step by step namna gani unaweza ukatafuta over 2.5 kwa mfumo huu. Nitakuja market kama ninavyoweka siku zote. Safari hii nitakwenda kugusa eneo moja linaloitwa both team to score, timu zote kupata goli. Tutatumia hapa, sawa? Tutatumia hapa, nita apply. Baada ya hapo nitahakikisha nita score hapa kuweza kutazama hizi timu, japo nipate timu moja ya kuichambua, sawa? Na nitatolea ufafanuzi pia. Hii ninakupa mbinu tu ya kuweza kuchambua timu yako vizuri. Sasa ngoja nishuke kidogo. Natafuta timu ambayo itakuwa ni ngumu kidogo ili uweze yes. Nimetafuta hii timu Fenerbahce versus Galatasaray. Yes, ni timu ngumu. Kwani nimetumia hii timu ngumu? Kwa sababu napenda hizi timu ngumu nizitumie sana, kwa sababu zinanipa vitu vingi pindi ninapochambua hizi timu ngumu, sawa? Sasa umeona hii odd ya both team to score yes ambayo imewekwa hapa. Hii odd hawajaiweka kwa bahati mbaya. Yes.
wameiweka kwa makusudi na ina tafsiri yake. Imewekwa 1/54. Timu zote zipate goli. Ukitazama kwenye no kuna odi 2/30. Nini maana yake? Maana yake wanasema ina kiwango kikubwa sana cha hii mechi kuweza kupatikana magoli mawili. Manake nyumbani apate goli na ugenini apate goli, kwa mujibu wa hizi odds. Sasa mimi ninachambua hii odd, nini ambacho kifanyike, na wewe sasa nini ufanye. Haishi tu hapa kwenye 1/54. Hii inaanzia 1/65. Ukiona odd imeanzia 1/65 kwenye both team to score, maana yake hii odd ina average ya kuweza kupatikana huku goli na huku goli. Sasa lengo letu kuu ni kuweza kuchambua hii timu. Je, ina uwezekano wa kutoa magoli matatu? Kwa sababu hii ni strategy ambayo ninaichambua hapa kupitia hii timu. Sasa nimetumia hii timu ngumu, sawa, kwa sababu Fenerbahce ni timu bora, timu ambayo inafanya mashambulizi mazuri, ina defend vizuri na ina forward wazuri. Lakini Galatasaray pia ni timu nzuri, ina defend vizuri na inashambulia vizuri. Hizo zote ni timu bora ambazo zinakutana hapa. Kwa kiwango kingine naweza nikasema ni tough match hii. Sasa nitaingia kwenye hii timu moja kwa moja niweze kuona options ambazo zimewekwa ndani. Sawa? Sasa kumbuka nilikuambia 1/65 ndio odd ambayo ni the best kwa over 2.5. Hapo nadhani unanielewa. Na kwenye both team to score odd imeanzia 1/54. Lakini ukiona odd ya both team to score na ya over 2.5 zimekaribiana, maana yake kwamba kuna uwezekano mkubwa wa hizi game au mechi kama hiyo kupatikana goli 3. Sijui kama nimeeleweka vizuri. Yani both team to score kuna odd 1/60 kushuka chini au 1/65 kushuka chini. Halafu over 2.5 kuna odd ya 1/60 kama ilivyokuwa kwenye both team to score, lakini zimeshabiliana. Hata kama zimeshabiliana, hiyo ina uwezo mkubwa wa kuweza kutokea magoli matatu possible. Sawa? Sasa mimi kama mimi kwenye hii ya Galatasaray na Fenerbahce, mimi naweza nikatabiri utabiri wangu hapa kulingana na strategy ninayoifundisha kwamba yatapatikana magoli matatu according to my strategy. Lakini kuna vitu vingi pia ambavyo vinaweza vikanini. Hii sio lazima itokee. Nisikilize kwa makini sana. Hii ni strategy. Huu ni uchambuzi. Manake hii tunazungumzia possibility ya kuweza kutokea. Sio kwamba ni lazima itokee, hapana. Ila ina possibility ya kuweza kutokea goli 3. Kulingana na kanuni hii ninayoitumia kuchambua timu hii. Hapo ndugu zangu nadhani mmenielewa vizuri. Sasa ni angalie nyingine yenye mfano halisia. Acha nitafute kwenye ni timu gani ambayo nitaweza kuifanyia uchambuzi.
Okay, ni hii hapa ambayo ina odd ya 1.65 Boston to score. Ukiingia ndani utakuta ina over 2.5 ina 1.65. Ni vile vile hii ina possibility kubwa ya kuweza kutokea magoli matatu. Yaani hapo mimi nadhani kama hujanielewa, sijui ni kuelekeze kwa namna gani ili uweze kuelewa, ila nadhani umeelewa. Lakini kama umeelewa njia hii ya uchambuzi wa timu, basi unaweza ka comment kwamba mimi nimeelewa njia hii ya uchambuzi wa timu na nitaifanyia kazi. Kama hujaelewa, basi we comment hujaelewa, na mimi nitaweza pia kukuelewesha zaidi kulingana na strategy hii au kulingana na kanuni hii ambayo nimeifundisha. Sasa kwa nini nimezungumza kwa maana ya hii Boston to score kwenda kuswitch kwenye over 2.5? Sasa hii ndio inaleta sura halisia ya uchambuzi wa magoli. Hivi vitu kwa sababu akipata goli moja wa nyumbani, akipata goli nyingine wa ugenini, maana yake tayari hapo kuna possibility ya kuweza kupatikana goli jingine. Hivi vyote ni vitu ambavyo vinafuatiliwa tu kwa umakini, namna gani ya kuweza kuchambua hizi timu, na sisi huwa tunafanya analysis ili tuweze kukufundisha wewe kulingana na vile ambavyo sisi tumefanya uchunguzi. Sawa? Kwa hiyo hapa nina game mbili pekee ambazo tuseme nina timu mbili pekee ambazo zimechambuliwa kupitia hii, na hapo nadhani unaziona hizo timu ambayo ni Fenerbahce na Galatasaray, ambayo ni uchambuzi ambao umefanyika leo. Lakini pia kuna Danubio FC na Defensa Sporting, tumefanya uchambuzi huo. Kwa hiyo hii ni nzuri sana kama utatumia njia hii kuweza kuchambua mechi. Kwa hiyo kabla mechi yako haijaanza au mechi haijaanza, utakuwa umeshapata jibu walau kwa 60% kwamba uwezekano wa upatikanaji wa magoli kwenye mechi hii ninayoitazama muda huu upo kwa kiasi fulani kufikia kwenye kiwango fulani cha magoli. Guys, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, basi mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikiposti tena somo jingine, basi uwe wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Thank you so much.